kwato sikiliza bali wangu ukweli tu wangu maneno yenye tija uyaweke kichwani kumbaruksa juu usiweke pembeni bali wangu naomba tu sikiliza bali wangu ukweli tu tuambia ndoni mali yako baraka za Mungu wako kutoka mikononi mwako huo ni ujumbe wako wangu naomba tu sikilizane bali wangu ukweli tu tuambia Yesu usitie karanga ukawapende maadui zako ujue siri ya kitanda we mwari usipite na zao bali wangu naomba tu Kwa nini ufanye fujo? Kwa hiyo mtu wa mwali, bora mtu wa mwali wakati majibu hayaulizwi. Eh? Nilifanya jambo la busara, upeleka barua, wao wanachukua maamuzi bila kushauriana, kweli? Katambuga, wale wana mamlaka na mtoto wao, kama wewe ulivyokuwa na mamlaka na mdogo wako, hebu kuwa mstahimilivu. Pengine wanakabilisha haya, alafu watakupa majibu yenu. Umefanya shiriki kama nani? Ndugu au jirani? Kwani ungekataliwa usinge shiriki katika hili? Ah, wapi? Nakwambia nani chele ya swala na alikuwa Simba. Unapotea sana kaka. Kumbuka haya yanafanyika kama ulingo wa mila na tamaduni. Vile vile haya yanaweza kutokea hata kwako. Kumbuka hakuna sherehe ya mtu mmoja. Ya mtu mmoja ni furaha tu. Unajua mpaka sasa mimi nitakuwa sieleweki. Sababu bata nimemwaga naenda kuvaa sare. Unafikiri akinifuata itakuwaaje? Achana naye. Wewe njoo kwanza. Kisha tutaenda wote huko kwenye ngoma. Ila naomba hiyo harufu yako usije kawa mwilini mwangu. Ah, wewe mbona hivi sasa? Kwanza batane atatokaje kwenye ngoma wakati ndio baba? Mango. Soe! Ameenda wapi? Yupo ngomani muda mrefu mbona? Amekuachia funguo? Mimi naenda huko kufungua kazi gani?
Sasa ukienda, mwambia nilete funguo. Haya sawa. Anaolewa? Yaani hata siamini. Na mimi nitakwenda ili nikamwone bwana harusi tu. Sio peke yako mwenzangu, hata mimi. Sababu kiboko. Lakini bora anavolewa huko. Ingekuwa hapa ndio ulia watu kwa kweli. Na hapo mwaiji anaonekana roho yako kwatu. Sababu kikwazo kinaondoka, eh? Afadhali aolewe. Watu tupange maisha. Yaani kila siku maugonzi. Kila siku maugonzi. Yaani aende tu. Bibi wewe mwachege aolewe na yeye akaone mkato wa chumba. Haya, ngoja tuone. Mama Shata mwanao zidi kumfunda leo kwa suruali kesho yupo kwa mbunda. Yote haya kayataka batani maneno ya mwalimu wa kuyaweka kichwani. Muda kuamba ngoma huu. Unaamba na nani? Si nilikwambia kabla mpigo wa kwanza. Ebu mama Shata. Ebu tekeleza basi ili tumtoe mwali. Kisado, hem nenda kafungue chumba huko. Ah. Aya jamani. Naona ukumbizira kuona kwa leo yako. Ah, naona tupumzike kwanza kidogo alafu tutaendelea baada ya hapo. Huyu basi. Wali wangu. Naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Maneno yenye tija, muyaweke kichwani. Kumbaruksa juja, musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu,
ukweli tu tuambia. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako. Huo ni ujinga wako wangu. Cha kufanya hapa ni kutafuta mwingine, maana hakuna namna. Na ukiona uelewi, achana nao, kwa sababu leo anakutenda hivi. Na nina wasiwasi ukimweka ndani yule. Yule ndo chaguo langu bibi. Sawa, kama yeye wewe sio chaguo lake. Kama mimi sio chaguo lake, mbona alinikubalia? Na kama wewe chaguo lake, mbona endelea kulandalanda hapa kijijini, mara kwa Mbunda, mara kwa huyu? Na nina wasiwasi huko ulipokuwa. Sisi kama ana mabwana na miongoni mwao wako pale kwenye ngoma. Mimi naamini atatulia tu. Pengine alifanya vile kwa kutoamini kama mimi nitamuoa. Sasa hii ndo dhamira ya dhati. Atatulia tu. Yaani bora ungebaki kwenye msimamo wako wa elimu, ningekuona maana kweli. Huyu gora angaika angaika, hawa wanawake hawachelewi kubadilika. Unamaanisha nini kusema hivyo? Tusikilizani wali wangu, ukweli tu tuambia. Maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizani wali wangu, ukweli tu tuambia. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako. Huo ni ujinga wako wangu. Naomba tusikilizane wali wangu. Ulizi ya mwata kutuangukia. Samani, na mtoto Churupu. Churupu ndio anaamba ngoma huko. Tena usitake kutuharibia shughuli. Yache kama ulivyoikuta. Haiwezekani. Wewe acha hiyo habari zako bwana. Kuna hapa. Mimi ni hapa. Haiwezekani. Hakuna hapa. Haiwezekani. Unambebaje? Mwanangu leo kola wae mama mkiwa, nikugwela na choni mwanangu mama yako mkiwa. Mwanangu leo kola mama mkiwa, nikugwela na choni mwanangu mama yako mkiwa. Thank you.
Vipi kaka? Mwenda kanchukulia panga langu kwa somo yale yazima. Somo sikapita hapa naelekea ngomani. Au umesahau? Kwani imekuaje? Shemeji yako. Shemeji yako kaenda kuamba ngoma. Ndumana mimi nasema wanawake wanaharibiwa na mwalimu. Kila siku wanafundisha kuheshimu mila. Ole uchurubu kaheshimu mila. Kivipi? Basi tu sababu sio kawaida yako. Hebu tuachane naye. Vipi katika shughuli imesha salama? Mungu amesaidia. Imebakia hiyo kesho katika harusi. Ah. Asante Mungu kwa kutuondolea ile dhohari na kutuletea neema kwenye uwanja. Hivi, mmesikia sifa za churupu? Hatujasikia shuga yangu. Mpija ngoma kaelewa goma mpaka naulizia namba wa kina Batani. Wee, usiniambie. Unataka kuniambia fundi wa ume kamegewa hawala? Nahisi mapinduzi ya kitanda muda si mrefu. Mimi shida yangu kuona huyo shata anaolewa. Ayo mwingine hata yanigusi. Yatakugusa vipi? Na wewe mbaya unataka mbaya wako apotee. Lakini tuendelee na kuli nyuma shoga yangu. Huyo mwali kaleta balaa pa Masaki. Kafanya balaa au dogo wake ndio unamfanya wanaume wapapatike kama kuku. Wewe unadhani ingekuwa kulubembe kama mimi au wewe yangetokea haya? Watu wengi wameshangazwa na hilo pale ngomani. Sababu anachojua, Shata hana mapenzi ya kweli. Upo sawa kabisa. Unapoingia katika maisha ya ndoa, unatarajia kupata upendo wa kweli kutoka kwa mwenza wako. Na asilimia kubwa ya minongono ilikuwa ni kwamba wengi wanatamani kumuona muoaji. Na hii imetokana na wewe mwenyewe uliwafundisha kuwa maisha siku zote yanabadilika, kuna kupanda na kushuka. Nafarijika sana kuona kwamba mmenielewa zaidi ya nilivyojielewa mimi mwenyewe. Hapa tunakwenda kuijenga imani ya upendo na sio mali wala fedha kwenye ndoa. Unajua ubora wa mtu unapimwa kwa ulimi na matendo yake. Kwa hiyo pesa haiwezi kugeuza matokeo? Kabisa. Hey, ukisikia dunia ada ndio hiki kilichotokea leo. Ilo swala la kwamba ngoma ndio yada. Kwani churupu yeye ndo wa kwanza? Au sifa tu alizotoa mpigaji? Sio hivyo. Yaani ada kupotea kwa mwali wakati kesho ndio. Ha? Kumbe nyuma amejili hayo? Karagabaho.
Vipi tena ndugu yangu? Kwenda zako huko. Mimi nimekuja hapa nataka tupigane mpaka hasira zangu ziishe. Kupigana si ungwana. Kwa hiyo kuomba ngoma mke wangu ndio ungwana? He? Nyoko? Wewe ndio umefundisha? Unashangaa nini sasa? Pole sana. Kuli sana mwali wangu! Mwani, nitawaua! Nani kachukua mwali wako? Unatafuta ubani? Ndio, ndio! Sawa. Wow! Hey, hebu niache na wewe. Usiondoke, njoo kwanza. Sasa wao wamemficha. Mimi nataka tuonishane. Maana ni bora uwasame kuliko haya yanaendelea. Yaani hata nyinyi mna makosa. Kwa sababu unajua wazi kwamba Churupu ni mke wa mtu. Mnaenda kumwambisha ngoma. Nini maana yake? Alafu haya mambo mimi nilishakataza. Nyinyi kwa nini mlienda kuyaruhusu ngomani? Kwa hiyo ndio kaona bora mchukue na kuondoka naye. Ukiona picha imebeba maana halisi ya tukio, ujue hilo ndo tukio lenyewe. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tutuambia. Maneno yenye tija, muyaweke kichwani. Kumba ruksa chuja, musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Tutafute mbinu ya kupata viwalo ili tumpeleke kwa Ngachala. Saskia. Weka mata hiki kiasi. Mwambie Ngachala alipie hicho chumba kabisa. Sababu tushashindwa kumtoa mdau. Sawa, ila kesho tuhakikishe tumepata viwalo. Hilo halina tatizo. Hili nalo litapita. Nisikufanye ushindwe kula. Yaani swala sio kupita. Swala litapita katika njia gani? Sio, unasema kesho unaanza ufuatiliaji mkubwa. Sasa tatizo ni nini? Kula bwana. Kula. Lazimishwa kumuoza Shata kwa suruali. Na baba naye kwa nini asingi hapa majibu yao kama amekataliwa? Nina hapa. Mpaka kufikia kesho kuto mwanangu hajarudi hapa. Huyo katambuga atatania jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani? Haki ya Mungu. Yes, nataka tuchezeshane, hebu ndi hapa. Sasa subiri ataona. Subiri. Sikilizani wali wangu, ukweli tutuambia. Maneno yenye tija, muyaweke kichwani. Kumba ruksa chuja, musiweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizani wali wangu, ukweli tutuambia. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikono
tusikilizane.